Usisahau kusubscribe, kulike, comment, kushare, pia kutani notification. Baada ya matokeo ya kidato cha 4 kutolewa na kutangaza siku ya leo, siku ya tarehe 15 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021, siku yako pendwa kabisa, siku ya Ijumaa, basi Chal TV tukaona sio vibaya endapo tutakusogezea shule 10 bora kwenye matokeo ya kidato cha 4 kwa mwaka 2020-2021. Hasa shule ambazo zenyewe zimekuwa bora kwenye matokeo ya kidato cha 4 ni shule zifuatazo. Nafasi ya 10 inachukua na Saint Augustine Tagaste, wakati nafasi ya 9 inachukua na Marian Boys ya wavulana hii, wakati nafasi ya 8 inachukua na Saint Aloysius, hii ni ya wasichana, wakati nafasi ya 7 inachukua na IMC, nafasi ya 6 inachukua na Feza Boys, Feza ya wavulana, wakati nafasi ya 5 inachukua na Besa Subsi Girls, ni shule ya wasichana hii, wakati nafasi ya 4 inashikwa na Kemebosi ambao wao wanashika nafasi ya 4, nafasi ya 3 inashikwa na Kanosa, nafasi ya 2 inashikiliwa na Eliboru ambao wao wameshika nafasi ya 2, nafasi ya kwanza inashikiliwa na Saint Francis. Na hizo ndo shule 10 bora kwenye matokeo ya kidato cha 4. Wakati shule ambazo zimefanikiwa kutoa wanafunzi 10 bora basi ni shule zifuatazo. Kwa upande wa Dar es Salaam, shule za sekondari za serikali za Mzumbe na Eliboru ndio shule pekee ambazo zimefanikiwa kutoa wanafunzi bora katika matokeo ya kidato cha 4 mwaka 2020, maana yake wanafunzi 10 bora. Sasa katika orodha ya wanafunzi 10 bora, wanne wanatoka shule hizo ambao ni Timo Segu na Innocent Joseph wa Mzumbe na Ashley Ali na Derek Mushi wa sekondari ya Eliboru. Kwa hawa ni wanafunzi ambao wao wameza kutokea kwenye wanafunzi 10 bora pale, wakati huo ni kwamba wanafunzi hawa wanne wanatoka shule za Dar es Salaam pale. Sasa endelea kukaa karibu na channel yako nzuri kabisa ya Chal TV, kwa sababu tunaenda kusogezea habari zote kuhusiana na matokeo ya kidato cha 4 kwa mwaka huu mwaka 2020-2021. Ni mimi mtazamaji makini kabisa Mr. A to Z, ni kuchambulia mambo yote kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Asante na kufuatilia channel yako nzuri kabisa ya Chal TV.